MBC inawaletea filamu bora ya mwaka hapa kwetu Kipushi na Lubumbashi nzima. Donda usilotegemea ina mafunzo tele. Ndani utakuta mapenzi mubashara, usaliti. What? If you ni mwanamke gani usiye fadhilika wewe? I say leo na mimi wanawake ni watu wabaya. Uchawi. Maneno mazito yenye busara. Nilisikia unasema Kasai Muluba. Wango kweli? Lakini kitu kimoja unapasha kujua. Hii wimbo wa taifa. Hii mwimu naita sijui debu kongole. Mwanzo wanasema shimameni wa kongomani kwa umoja wa kizaliko. Uwanelewa? Hawakusema aseme shimameni Muluba kwa umoja wa kizaliko. Walisema shimameni wa kongomani kwa umoja wa kizaliko. Inamaanisha Kasai, Muluba, wote ni wa kongomani. Bumbafu nyinyi. Usikose kufuatilia Donda usilotegemea. Ndio habari ya Kongo mzima. Hata makala yako.